Mwenye leseni ana wajibu wa kulinda leseni yake, na sisi tuna wajibu wa kutokuvamia leseni ya mtu mwingine. Sasa kwa sababu ilishatokea, ninyi mkawepo hapa, eneo hili lote la leseni aliyopewa Henan lina square kilomita 8, ni kubwa sana. Eneo mlilopo halizidi hekta 20, ni eneo dogo. Wito wangu, nimewasikia hapa mnajaribu kutumia hisia na kumfanya waziri atamke vinginevyo. Sasa mimi huwa sio mtu wa kutafuta makofi, mimi ni mtu wa kuambia ukweli. La kwanza, kwa hatua tulionayo kwa sasa, huyu mnayemwita mwekezaji abaki kwenye eneo lake, kwa sababu hapa kuna wachimbaji wadogo wote hawa nao waendelee na maisha kwanza. Wachimbe nao wajitibu na shida zao na njaa walizonazo. Pili, ninyi msimgeuze huyo mnayemwita Mchina kuwa adui. Mkimgeuza kuwa adui, sheria zipo, zitakuja hapa, zitaelekeza utaratibu. Na nyie hapa sio kwamba mko hapa mna haki, hapana, lazima tuambiane ukweli. Ninyi mmekuja kwenye leseni ya mtu, na kwa kuwa kuna leseni ya mtu ni lazima tusimamie sheria hizo, leseni hiyo iheshimiwe. Lakini kwa sababu na nyie hapa ni kwenu, amezungumza vizuri sana huyu bwana, hapa ni nyumbani kwenu, hamna pa kwenda. Tuangalie utaratibu ulio bora zaidi wa kuwafanya nyie mpate maeneo ya kufanyia kazi, lakini na mwekezaji asiwasumbue na ninyi msisumbuane. Sasa nilipewa taarifa kuna kipindi walikuja hapa mkawarushia mawe. Kurusha mawe ni ushamba. Ukiona unarusha jiwe kwa mwekezaji, ujue unachokitafuta ni kufukuzwa. Na wala kufukuza hatujaanza leo. Kakola pale walivamia zaidi ya watu 20,000. Wangapi mlikuwa Kakola pale? Namba 9. Leo mpo pale Kakola? Mliondoka, si ndio? Kule Geita walivamia eneo la Mgusu Nyamatagata, waliondoka. Walivyokaa mahali pengine Nyamatagata kwa ungwana, wapo wanachimba. Na hapa kaeni kwa ungwana. Asitokee tena mtu mwingine, afisa madini na mkuu wa wilaya, kwenye eneo hili walilopo wasiongezeke kwenda kumvamia huyu. Na ndugu zangu wa China hawa walioko hapa, kwanza wafanye utafiti. Kuna mmoja amezungumza wakiwa wanachoronga, sisi hatujui. Kuchoronga ni leseni waliopewa, waacheni wafanye utafiti kwenye maeneo yao. Lakini na ninyi kwenye maeneo yenu mfanye kazi bila kumbugudhi. Mnanielewa ndugu zangu? Ubaya mtauleta wenyewe na uzuri mtauleta wenyewe. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka iseni, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini mundani? Sister, nimeshanunua tayari. Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi? Huwa natumia bima hapa kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako afisha kutumia cover note kitambo. Tumia bima pap kwa kupiga *150*51 au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima. Mtoto wa squeeze, mimi nyenye mitende. Bima pap, urahisi wa maisha.